Oh yes, in another beautiful date, in another beautiful time, another beautiful chance once again tumekutana tena ndani ya the story page. Kubwa zaidi usiache kuweza kusubscribe, kulike na comment. Na wakati mwingine tena tunakutana tena ndani ya Malaria nikiwa na Mr. Wanamwita Mr. Idani. Okay, ladies and gentlemen, basi ili kujiunga pamoja nasi katika moja kati ya yale ambayo tunakwenda kukupatia jioni hii leo ni kuweza kusubscribe, kugusa katika botoni hiyo nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Bwana, kama kawaida hii hapa tunaita 20H, yani nikizungumzia Malaria itakayokuwepo Jumatatu siku ya tarehe 20 ya mwezi April ya mwaka 2020. Na leo ni tarehe 17, siku nzuri ya Ijumaa, it's a weekend. Kwa hiyo mimi mchango mkubwa ambao nataka tuniweze kujadili katika moja kati ya yao ambao tumeweza kukutana nikurejea katika moja kati ya series yetu ambayo tunaipenda sana, Malaria wa kitaa, ambayo inapatikana kupitia Season TV channel namba 273 kwa tumiaji wa DRTV. Maana kubwa zaidi, basi endelea kufuatana nasi hapa story page, lakini kama jinsi ambavyo tumetoka kuambia kwamba usiache kuweza kusubscribe. Bana, Mr. Aidan, inakuaje? Safi kabisa, mambo yanaenda level. Bana, wanasemaje hapo kwenu nchini Kenya nikizungumzia 254? Mambo yanaenda vizuri tu, tuko vizuri, tunamshukuru Mungu kawaida. All right. Bana, moja kati ya series ambayo inapendwa na wengi sana this time around ni Malaria wa kitaa. And you know kwamba Malaria wa kitaa inazidi kwenda viral sana na unazidi kuitazama kupitia moja kati ya kurasa za YouTube, you understand? Yeah. Okay, basi moja kati ya vitu ambavyo tunakuja kuvizungumzia hapa jioni hii ya leo ni kuweza kutambua kwa undani zaidi mambo jinsi ambavyo yanakwenda kupitia Malaria wa kitaa. All right. Bana, kitu ambacho kikubwa ambacho tumekuja kukizungumzia hapa tukirejea katika Malaria wa kitaa, tunaanza kuangalia kila character ya kila mtu na tukianza na Lona. Lona bana, katika Malaria wa kitaa ana sifa moja ambayo inakuwa inawaumiza wengi sana katika nyumba ya Mr. Ausa, Mr. William. Na Lona, moja kati ya sifa ambayo alionayo ni sifa ya uongo. Basi tukichukua sifa hiyo ya uongo tukaileta katika jamii, unazungumziaje kitu kama hicho? Kitu cha kwanza, moja kwa moja, uongo ni mbaya sana, uongo sio mzuri. Cha msingi, inabidi mtu kuwa muwazi na kuwa mkweli. Hiyo tunaita kwamba ni dawa, lakini uongo ni sehemu mojawapo ya dhambi ambayo inaweza kukuletea matatizo katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo basi, kupitia swali lako hilo uliloniuliza, ni kweli mtu anaweza kutumia uongo kufanikiwa, lakini uongo unaweza ukamgharimu baadaye hata akifanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini ni dhahiri shahiri, mtu akiwa mkweli maisha yake yanaweza kawa mazuri zaidi na zaidi. Kwako Enoki Kishere. All right. Okay, bana, tumesikia kwamba Mr. Haidan anatuambia kwamba jinsi moja kati ya uongo unavyozidi kuleta madhara sana, pia ametusia kwamba uongo ni dhambi. Okay, nikichukua mfano huo huo pia nikauleta katika Biblia, pia Biblia inazungumzia kuhusiana na uongo ambao unazidi kuendelea. Sio Biblia tu, hata Qurani, hata katika dini zote, hakuna dini ambayo inaweza ikaabudu dhambi. Kwa hiyo tunaona kwamba dhambi ni kitu kibaya, na kati ya baadhi ya vitu ambavyo vinaleta dhambi ni uongo, na uongo ukiwa pamoja na hiyo kitu. Okay, mimi naweza nikazungumzia kiundani zaidi katika Biblia, katika zile amri kumi za Mwenyezi Mungu, kwamba kuna kipengele kinasema usimshuhudie jirani yako uongo. Huyo basi tunaweza tukaishi nacho katika hicho kipengele. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimezidi kule take point sana katika moja kati ya Malaria wa kitaa, na tunaona jinsi ambavyo Louis akiteseka na mapenzi sana, lakini moja kati ya Louis anavyozidi kuteseka, lakini tukirejea katika sehemu hiyo hiyo, Louis anazidi kunyonyoseka sana, anazidi kusononeka yake hasa anapomuona Malaria akizidi kuhangaika. Lakini jambo moja ambalo naweza kushauri kwa watu ambao wame feel in love sana, kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo unaweza kushauri kama ukikutana Mr. Louis leo hii, unaweza kumshauri nini kwamba aache kupenda sana ama apunguze? Mapenzi yana kimo, kwa hiyo atumie namna fulani hivi ya maamuzi yake katika mapenzi, kwa sababu angalie ni wapi anapenda, alafu angalie ni malengo gani ambayo anayo
kama kule anakopenda kunaweza kukampa hatua katika malengo yake, anaweza kaendelea kupenda. Na kitu kibovu sana katika maisha, kuna kitu kibaya kuwekeza sehemu ambayo inatapanywa. Ina maana ni sehemu ambayo haitunzi. Kwa hiyo na mapenzi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo katika mapenzi unaangalia, unaweza ukapenda sehemu ikaonekana unapendwa, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kikajengwa kulingana upendo wenu. Lakini pia unaweza ukapenda sehemu ambapo haupendeki. Kwa hiyo unaweza ukachukua uamuzi wa haraka haraka tu kuamua nini nifanye ili kuyaokoa maisha yako ya baadaye, lakini ukigangania unaweza ukajiletea madhara ambayo yatakuja kukugharimu. Kwako Enoki Kishere. Alright, bwana, tunasikia kwamba moja kati ya madhara ambayo anaweza kugalemo ni kupenda sana, na pengine inaweza kukuletea shida katika moja ya uhai wako. Lakini tukichukua na tofauti hiyo hiyo katika sehemu hiyo ya kipengele hiko hiko cha kupenda, tunafahamu kuwa wengi wanasema kama mapenzi bila pesa mambo yanakwenda sivyo ndivyo. Je, watu wanaosema mapenzi ni pesa kweli, unaweza ukasema kitu gani? Labda pengine tukizungumzia kwenye mapenzi ni pesa, na tukajumuisha moja kati ya tamthilia yetu ya Malaria on the Hidden TV, kwamba kama Jest imagine Malaria angekuwa leo hii na pesa, basi nadhani asingepitia masoebu yote, na isitoshe kwamba Malaria ni mtoto yatima anahangaika hapa na pale, lakini bado Louis anataka tu kuonesha sia zake kwake, ila tu anashindwa kufikisha kwa sababu kwa namna fulani niseme kwamba Malaria hana pesa. Kwa hiyo unazungumziaje kwamba mapenzi na pesa yanaweza kaleta uhusiano mkaribu sana mapenzi na pesa? Hapana, kitu kama hicho. Mapenzi sio pesa, mapenzi ni uaminifu, mapenzi ni kupendana, mapenzi ni kuaminiana, mapenzi ni kuheshimiana, mapenzi ni kushirikiana katika baina ya malengo yenu ambayo mnakuwa mmeyaweka. Kwa hiyo ukizungumzia pesa sio sehemu mojawapo ya mahusiano. Pesa ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo unaweza ukakosa pesa lakini ukaishi maisha mazuri na yule unayempenda kwa kila ambacho mnaweza mkawa nacho. Kwa hiyo mapenzi sio pesa. Pesa inakuja badala ya kuiheshimu. Kuiheshimu, na pesa yenyewe usipoipenda na yenyewe haiwezi kukupenda. Usipoiheshimu na yenyewe haiwezi kukupenda. Kwa hiyo mapenzi sio pesa, bali mapenzi ni kuheshimiana na kuoneshana nidhamu kwa namna moja ama nyingine. Alright, basi naomba tuishi nalo katika moja kati ya neno ambalo limezidi kutuasa na kutusi sana, kwamba mapenzi bana sio pesa. Kwa hiyo mapenzi ni heshima, mapenzi ni furaha, lakini mpoa tunaishi nalo hilo neno. Maana moja kati ya vitu ambavyo tunazidi sana kuviangalia kupitia moja kati ya tamthilia yetu ya Malaria on the Hidden TV, tunamuona Mr. William. Mr. William ni moja kati ya bosi mmoja ambaye ni mzuri sana na anaheshimika, moja kati ya this time around, na tunafahamu ya kuwa bosi William anaheshimika sana. Lakini okay, fine. Bosi William anaheshimika, lakini katika maamuzi yake bosi William anashindwa kujaji maamuzi yake vizuri, nikimaanisha anashindwa kucontrol familia yake, moja kati ya yote ambayo tunazidi kuyaona kupitia Malaria wakitani, kwamba bosi William ndiye kielezo namba moja cha kumpatia mawazo Louis, lakini ndio kielezo namba moja ambaye anasababisha kwa namna moja ama nyingine Louis anazidi kuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Na moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kufanyika ni moja kati ya nyuma, kuna mtu anaitwa Lona, ambaye Lona huyu ni moja kati ya watu ambao ni waongo sana, na uongo wake bosi William inaonekana ya kwamba anaweza kwa namna moja ama nyingine kuhusika Lona kumpelekea uongo bosi William. Kwa hiyo ikiwa wewe Mr. Aidan upo na familia yako, ni kitu gani sana cha kuavoid hasa nikiendana katika kipengele hiki cha uongo? Mtu anakuletea taarifa ambazo hazina uhakika wowote, na wewe unafanya maamuzi katika taarifa hizo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukashauri ni neno gani ikiwa tukakutana na bosi William, utamwambia kitu gani? Kitu cha kwanza, nikikutana na bosi William naweza nikamshauri kitu kimoja. Anapokutana na taarifa kama hizo za uongo, inabidi achukue taarifa ambazo haziwezi zikaleta majibu kwa haraka. Achukue taarifa za chini kwa chini, yani ndani kwa ndani, pasipo kumuathiri mtu yoyote. Kwa hiyo majibu makuletewa habari za uongo ni kitu ambacho kinatokea hata kwenye familia mbalimbali mbali. Hata katika maisha yetu ya sasa, mtu anaweza kukuletea habari ya uongo ukashtukia, unachukua maamuzi haraka. Kwa hiyo kwa Mr. William, mimi namshauri kwamba akiletewa habari ya uongo au ya ukweli, ni kwanza kuichunguza hii habari imetoka wapi, inaelekea wapi, na imeletwa na nani, kwa sababu gani, na kujua nini ambacho kinaweza kikafuata. Hapo ndipo anaweza akatafuta jinsi ya kufanya pasipo kutatua kwa haraka haraka.
Alright, so let's shalots kubwa sana kwako Mr. Aidani. And this time walao ndo mana tuko hapa, tunaongea kila mbacho kimetokea ndani ya malia wa kitaya. Wana hii hapa Karata, naomba nirudishe kwako. Na moja kata mjadala ambao tumeutengeneza leo kwamba mapenzi kweli ni pesa. Na moja kata mjadala huo, basi weka pointi yako hapo chini kwenye upande wa comment decision. Lakini mjadala wa pili ambao tumeutengeneza hapa ni kuhusiana na uongo. Hata katika maandiko matakatifu yameelezewa kitu kwamba uongo bana si poa sana, kama jinsi ambavyo tunapata kielezo tosha kutoka katika kanuni zile kumi za Mwenyezi Mungu kupitia moja kati ya yote hayo. Bana, kubwa zaidi usiache kuweza kusubscribe, like na